Je, umewahi kujiuliza kwa nini baadhi ya watu wakifika miaka 30 tayari wana amani ya kifedha, huku wengine bado wanahangaika na madeni madogo madogo? Ukweli ni mmoja, sio bahati, ni maamuzi ya kifedha walioyafanya wakiwa wadogo. Katika video hii utakutana na siri 5 rahisi lakini zenye nguvu ambazo zinaweza kubadilisha kabisa mustakabali wako wa kifedha kuanzia leo. Na kama utabaki hadi mwisho, nitakushirikisha bonus ya 6, ile ambacho matajiri wengi hutumia kimya kimya kujijenga, lakini haifundishwi shuleni. Kila siri itakuja na mfano halisi wa maisha ya kila siku, ili usione kama ndoto, bali kitu cha kutekeleza mara moja. Siri ya kwanza: fanya bajeti na iwe hai. Fikiria unapopata mshahara wa $500,000. Bila bajeti, kila mwisho wa mwezi unashangaa pesa imeenda wapi. Lakini ukitumia bajeti yenye kanuni ya 50-30-20, 50% matumizi ya lazima, 30% matamanio, 20% akiba na uwekezaji, ghafla unapata mwongozo. Budget ni kama ramani ya safari ya kifedha. Bila ramani unaishia kupotea. Tumia apps kama Mint au Pocket Guard au hata Google Sheets, lakini ishi na bajeti yako kila siku. Je, unajua wiki hii shilingi yako imeenda wapi? Au inatoweka bila alama? Siri ya pili: okoa kila wiki, sio kila mwaka. Mtu anayeanza kuweka akiba ya $100,000 kila wiki akiwa na miaka 20, atakuwa ameweka zaidi ya milioni 10 ndani ya miaka 20 bila hata kuhesabu riba. Akiba ndogo za mara kwa mara ndizo zinazoleta tofauti kubwa. Watu wengi huchelewesha akiba wakisubiri hela kubwa. Fungua akaunti ya akiba digital, mfano CRDB Sim Banking, Saving Goal au NMB Pesa Kidogo, inayokata moja kwa moja kila wiki. Ungekuwa na akiba ya miezi 3, ungedhibiti vipi mshtuko wa kupoteza kazi? Siri ya 3: pata chanzo cha mapato ya ziada. Mwanafunzi anayeuza e-books kidogo mtandaoni anaweza kuongeza kipato cha $100,000 kila mwezi. Hiyo inaweza kulipia ada au kuwekeza. Uhalisia ni kwamba kutegemea mshahara mmoja ni hatari. Gharama zinapanda kila mwaka, mshahara wako mara nyingi hubaki pale pale. Side hustles rahisi za 2025 ni freelancing online, Fiverr au Upwork, au digital products, au hata TikTok, YouTube content yenye monetization. Mshahara wako ukikatwa kesho, utaishi miezi mingapi bila kipato kingine? Siri ya 4: epuka madeni mabaya. Kununua simu mpya kwa mkopo wa riba kubwa ni deni baya kwa sababu haileki mapato. Lakini kuchukua mkopo wa biashara unaoleta faida mara 2 ya riba ni deni zuri. Madeni mabaya hukufanya mtumwa wa banki, madeni mazuri hufanya pesa ikufanyie kazi. Kabla ya kukopa, jiulize, hii pesa ikija mikononi mwangu itazalisha nini? Ukiwa na deni, je, ni wewe unafanya kazi kwa pesa au pesa inakufanyia kazi? Siri ya 5: anza kuwekeza mapema. Mtu akianza kuwekeza $500,000 kila mwezi akiwa na miaka 22, ndani ya miaka 15 kwa wastani wa 10% return, anaweza kukusanya milioni 18 plus. Lakini akianza miaka 30, ataishia na nusu ya hiyo. Wekeza kwenye soko la hisa, unit trusts, government bonds na hata ETFs, ndizo njia rahisi za kuanza. Usiogope kuanza kidogo. Mwisho wa siku, nguvu ya compound interest ndiyo siri ya matajiri. Je, unataka kuanza kuwekeza sasa au kusubiri hadi uwe na hela nyingi ambazo pengine hazitakuja? Kwa sababu umevumilia hadi sasa, hii ndiyo siri ya 6 ambayo hakuna mtu atakaye kufundisha shuleni. Uwekezaji mkubwa zaidi si kwenye biashara au mali, bali kwenye akili yako, yani financial intelligence. Soma kitabu kimoja cha kifedha kila mwezi miwili, mfano Rich Dad Poor Dad au The Psychology of Money. Kunaweza kuongeza thamani yako ya kifedha zaidi ya mkopo wowote. Watu ni matajiri si kwa sababu ya pesa tu, bali kwa sababu ya mawazo yao ya kifedha. Ukiwekeza kwenye akili yako, utazalisha mali hata kama unaporomoka. Mali ya kweli ni akili yako. Ukiondolewa kila kitu, bado unaweza kujenga tena. Asante sana kwa kubaki hadi minutika hizi. Kumbuka, utajiri wa kweli huanza kwa maamuzi madogo unayoyafanya kila siku. Ukiwa mdogo una nafasi ya dhahabu. Usiache ipotee. Subscribe kwenye Fikra Chanya, kwa sababu video inayofuata
nitakufundisha jinsi ya kujenga chanzo cha mapato ya mtandaoni 2025, hatua kwa hatua, mpaka uweze kutengeneza kipato kinachoendelea hata ukiwa umelala. Hii ni nafasi yako ya kubadili mustakabali.